mazingira yetu, uhai wetu, tuyaline. Tunaenda kuwakaribisha ndugu wadau katika maonyesho ya 88 banda letu la Baraza la Taifa la Hifadhi na Usimamizi wa Mazingira linalopatikana mkabala na ofisi ya makamu wa rais muungano na mazingira. Tunatoa huduma mbalimbali ya elimu kuhusu mazingira, tunatoa huduma ya usajili wa wataalamu elekezi wa mazingira, na tunapokea malalamiko mbalimbali ya kimazingira na kuyafanyia kazi. Mazingira yetu, uhai wetu, tuyatunze, yatutunze. Tuepushe kutiririsha maji taka kutoka viwandani na majumbani.